Saluti ni salamu ya kijeshi ambayo hutolewa na askari kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu za utendaji wa jeshi la polisi, Police General Orders namba 102. Mheshimiwa Naibu Spika, askari wote kuanzia cheo cha mkaguzi msaidizi na kuendelea hustahili kupigiwa saluti. Mheshimiwa Naibu Spika, PGO namba 200 imeainisha taratibu za saluti kwa viongozi wa serikali na taasisi zingine kama ifuatavyo. Askari wa vyo vyote wanatakiwa kupiga saluti kwa Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Kwanza na Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wanapokuwa katika maeneo ya bunge au majimboni mwao. Mheshimiwa Naibu Spika, viongozi wengine wanaostahili kupigiwa saluti ni pamoja na wakuu wa mikoa na majaji wanapokuwa katika maeneo ya kazi. Aidha, kuanzia askari mwenye cheo cha constable hadi mkaguzi wanapaswa kuwapigia saluti wakuu wa wilaya na waheshimiwa mahakimu wote wanapokuwa katika maeneo yao ya kazi. Ni kwa nini askari wamekuwa hawatimizi wajibu wao hasa kwa viongozi wa kisiasa wakiwemo waheshimiwa wabunge? Swala la pili ni kwa nini serikali isitoe maelekezo au waraka kwa askari wake ili swala hili liwe linakwenda sambamba utekelezaji wake na viongozi wengine ambao tayari wamewataja katika waraka huu? Askari wote wanafahamu kwamba wanatakiwa kufanya hivyo, na askari yeyote ambaye atapatikana na kosa la kutotimiza matakwa hayo ya kanuni zao, kawaida huchukuliwa hatua za kinidhamu, ikiwa ni pamoja na kukatwa mshahara, adhabu ya kutoondoka kambini inaitwa confinement to barracks, adhabu ya kucheza paredi, lakini vile vile adhabu ya kufanya usafi kambini au inaitwa extra duties. Naomba nitumie fursa hii kwa askari wote nchini wahakikishe kwamba wanafuata Police General Orders namba 102 ili waweze kutenda yale yote ambayo wanatakiwa kufanya, ikiwa ni pamoja na kutoa saluti kwa viongozi wote kama wanavyotakiwa.